swala zima la askari wa jeshi la akiba au migambo ni askari ambao tunawatumia sana kwenye majukumu yetu mbalimbali, lakini askari hawa mafunzo makubwa waliyoyapata ni ya kijeshi zaidi. Haitoshi sisi kama polisi tunaweza kusimamia na sisi tunawatumia, tukaanzisha mkakati wa kutumia polisi kata ya kuwakusanya kwanza, kuwatambua kila kata ni askari wangapi wa jeshi la akiba, wako wapi na wanafanya shughuli gani. Tukishawatambua ni rahisi kuwakusanya na kuwapa elimu, elimu ya polisi saidizi, sababu tutakuta hawa askari ambao wanafanya kazi za askari wanakuwa kama ni polisi wasaidizi, wajue mbinu za ukamataji na sheria za ukamataji. Tunazo changamoto kubwa sana na Geita tukiwa ni wahanga wa hawa askari wa jeshi la akiba kutofuata sheria za ukamataji. Wanakamata watuhumiwa kwa kuwapiga, kwa kuwadhulumu na wengine mpaka wamewaua. Tunayo changamoto ya mtu anajifanya yeye ni askari wa jeshi la akiba, lakini kiuhalisia hajawahi kuhudhuria mafunzo, lakini anafanya sana kazi kutokana na utashi huu. Mtu anatamani tu kuwa askari, kwa hiyo kila kitu kiko ndani ya damu. Kwa hiyo anakuja kwako wewe mtendaji, anajitambulisha, anafanya naye kazi, hatimaye ameua mtu kaambia kumuua, hakuwahi hata kuhudhuria mafunzo ya jeshi la akiba. Kwa hiyo sasa hivi tukianza utambuzi kuanzia ngazi ya kuikata, tutafika mahali tutayapunguza sana haya matukio ya askari wetu wa jeshi la akiba kufanya kazi kinyume na taratibu. Lakini sambamba na hilo, ni mshauri Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa ile miji mikubwa tunaozina polisi, lakini same time hata sisi miji midogo tuanzishe uzina polisi. Watendaji wa kata wanafanya kazi kwa tabu sana kwa kukosa uzina polisi, kwa sababu kuna wakati wa ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuta tu anaokota au migambo anaenda nao kule si migambo. Lakini wewe Mkurugenzi ukiwa na watu wako ambao wamepitia mafunzo kabisa ya uzira polisi na ukawaajiri, tutapunguza hizo changamoto, lakini pia na wewe utakuwa pawa kubwa ya kufanya kazi. Halmashauri nyingi kubwa zimeajiri uzira polisi, hata sisi jeshi la polisi tunatoa mafunzo askari wamepewa kupitia jeshi la akiba. Wewe Mkurugenzi unaandika maombi kwa jeshi la polisi wanahudhuria mafunzo ya uzira polisi.